Mpira unahitaji upate goli la jioni ili ufurahi zaidi. Binafsi unalizungumziaje goli la Yanga dakika za 90 kama sio na 4 na 3? Nafikiri ni pressure ambayo alikuwa amepeleka kwa sababu ilikuwa ishakuwa jioni sana, sio? Ilikuwa jioni na ilikuwa ni Yanga ambao wanahitaji ushindi ili wajihakikishie mazingira mazuri ya kwenda toa inayofuata, kwa sababu kama wasingepata ushindi basi wangelazimika kuwafunga Singida. Yaani ingekuwa ni must win kwa Singida, sio? Lakini pia hata huu ushindi ambao umeupata sasa hivi ni ushindi wa bao 1-0. Singida huyu alifunga mabao 2, sio? Kwa hiyo manake ukiangalia kwenye hayo mazingira unaona Yanga pia lazima akamfunge Singida ili aende tunafuata. Kama atatoa sare Yanga na Singida, manake Yanga atakuwa kaumaliza mwendo. KMKM tayari ameshaumaliza mwendo, lakini mchezo mwisho wa Yanga na Singida utakuwa ni mchezo mgumu sana. Hii ndio upo kwenye ratiba, mchezo wa mwisho kabisa. Kwa hiyo ni mchezo ambao unasubiri kwa hamu pengine kuliko, unajua picha kubwa ilikuwa Simba na Yanga, watu walikuwa wanafikiria hivyo, sio? Simba na Yanga, lakini kuna giant mwingine Azam yupo kwenye mashindano. Kwa picha ambayo tunaenda kuiona kwenye group stage, mechi kubwa zaidi kwa picha ya haraka haraka ni Yanga dhidi ya Singida Big Stars, kwa sababu ndio mchezo ambao unaamua hatma ya pande zote mbili. Wamefunga bao zuri sana Yanga, zuri kwa maana ya muda ambao wamefunga. Inawezekana ikawa sio zuri kwa maana ya setup ya goli iliyopatikana, lakini muda ambao limefungwa, dakika 5 zimeongezwa. Dakika ya 5 ambayo muda wowote, yani pale mtangazaji nilikuwa nikisema kwamba muda wowote kutoka sasa muamuzi atamaliza mchezo. Ndio inapatikana ile nafasi wanaitumia kufunga bao ambao limewakomboa kuwaweka katika nafasi nzuri sana na kuchukua alama 3 katika mchezo huko. Kwenye kundi Singida Big Stars kinara, nafasi ya pili Wananchi Yanga, nafasi ya 3 kwa KMKM. Hakika tumeiona mechi ya mabingwa. Huu ni bingwa bara, huu ni bingwa visiwani. Imetupa tathmini ya kuona tathmini ya mpira na ukubwa wa timu zote mbili kwa maana ya level ya ligi yao. Exactly, na hata kwenye matangazo walikuwa wanasema ni clash of heavyweights, yani timu zenye mzani mzito. Unapozungumzia Young Africans ndio mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara. Wapinzani wao kwa maana ya KMKM ni mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Zanzibar, sio? Kwa hiyo zilikutana timu ambazo kila mmoja ni godfather kwenye mpira wa nchi yake au wa eneo lake, sio? Nchi ni moja Tanzania, lakini Tanzania visiwani ndio KMKM ndio godfather, sio? Lakini upande wa Tanzania bara ndio Yanga godfather kwa maana kuchukua mara nyingi taji la ligi kuu ya nchi husika. Kwa hiyo testi ambayo tumeiona kwa maana ya ushindani ambao tumeuona kwenye pitch unasawili na huu ukubwa vilabu hivi vyote viwili. Tumeshuhudia ukinzani wa hali ya juu sana, ingawaje KM waliingia na sura mpya kidogo kwenye kikosi. Kuna baadhi ya wachezaji hawakupa nafasi, kwa mfano akiwemo Yasin Mgaza ambaye ndio kinara upatikaji mabao kwenye ligi ya Zanzibar. Walimtolea nje akaingia ndani, baadaye wakamtoa tena. Lakini pia Haji Mwinyi Ngwale Bagawai leo hii akapata nafasi ya kuanza, mechi iliyopita alianza pia, na kuna baadhi ya maeneo mengine ambao walifanya mabadiliko. Lakini ukienda kwa Yanga pia kikosi chao sio kikosi cha kwanza cha Wananchi, lakini wale ambao wameaminiwa wameenda kupambania nembo ya Yanga, wameenda kujitoa uwanjani kwa ajili ya kuipa alama 3 Yanga. Kwenye safu ya kiungo kazi nzuri sana ambayo alikuwa anaifanya Zawadi Mauya, mpaka anakuwa mchezaji bora kwenye upande wa nidhamu. Katika picha amefanya kazi nzuri sana mbele katika safu ya shambuliaji. Kuna kinda ameingia anavaa jezi namba 74 anaitwa Adaro Washi Rashid, mchezaji mzuri sana yule. Nafikiri Yanga ya kesho yule anaweza akaisaidia zaidi. Tumeona Yacouba Songné anacheza kwa mara ya kwanza baada ya miaka 2. Binafsi jicho lako limemwonaje Yacouba Songné? Wastani mwaka 1.5, sio? Yacouba Songné ameonyesha bado ana uwezo. Unajua Yacouba ametoka kwenye injury, sio? Ndio anaanza kupata game time kwenye mechi ya mashindano kama hii. Lakini ameonyesha bado kuna kitu yuko nacho. Yacouba Songné ni mchezaji mkubwa sana brother. Pengine hajacheza ule mpira ambao kwa watu ambao wanafuatilia ligi za nje, hususan ligi ya Ghana GPL, watakuwa mashahidi. Yacouba Songné ni mchezaji ambaye kaandiko na blog nyingi sana za Western Africa. Western African blogs kuandiki hivi una kitu. Ndio Yacouba. Performance ambayo ameonyesha sio leo tu, tangu amejiunga na Yanga bado sio Yacouba Songné ambaye namfahamu, niko namfuatilia akiwa anacheza GPL kwenye kosi ya Asante Kotoko ya Kumasi. Lakini alikuwa bora pia wakati yuko Stade Malien ya Mali Bamako. Amekuja hapa kiwango kidogo kimekuwa tofauti, sio? Lakini plus injuries ambazo amekuwa nazo, leo hii anapata nafasi. Kitu kikubwa ambacho alikuwa nakihesabu kwa Yacouba Songné ni kutokupoteza mipira. Alipoingia Yacouba ndio naona timu imechangamka zaidi mbele. Mipira haipotei, yani pasi inatoka kwenye mguu wake auone ikipotea. Nikasema yes, bado ana kitu cha kuofa kwenye kikosi, anaweza akaisaidia Yanga kwenye Mapinduzi Cup ambako muamini kwa ajili ya kumpa game time kabla kurejea tena kwenye NBC Premier League. Kwa Mudathir Yahya basi ingizo jipya kwa Young Africans. Alipiga pasi moja nzuri sana ile pasi, lakini Dickson Yambundo hakuitumia. Nasoro yule golikipa Cholo alislide akaucheza mpira ukenda pembeni. Nafikiri ndo tukio ambalo nalikumbuka zaidi kwa Mudathir. Otherwise ilikuwa anapiga tu pasi nzuri front ambazo zinakwenda mbele. Alikuwa anapiga pasi nzuri nyingi. Nafikiri hautoshi mchezo kumdescribe Mudathir, lakini nje ya mchezo huu tunafahamu pia daraja la ubora wa Mudathir, na yeye pia alikuwa nje muda mrefu, hakupata mechi za mashindano tangu alipotoka Azam FC. So kajiona na Yanga hivi juzi kacheza, kafanya nao mazoezi mara kama sikosei mara moja mara mbili labda. Amekuja kwenye mechi ya mashindano, amecheza kwenye safu ya kiungo, experience iko nayo, anaofahamu vizuri uwanja, anafahamu wapinzani wa Zanzibar wanakuaje. Ametuofa kile ambacho ametuofa pale uwanjani kwa mashabiki wote ambao walikuwa pale uwanjani. Finally pasi hiyo ambayo alipiga ndo pasi ambayo ndo muda ambaye nafahamu. Ile pasi moja ambayo alipiga ile ndo muda ambaye nafahamu, na haikuzaa matunda kwa bahati mbaya. Kindo nafasi ambayo alitengeneza ni nzuri zaidi. Full time ya Kambole. Ndio hiyo full time ya Kambole. Unaizungumziaje? Umejiwaisha stendi. Lazarus Kambole performance wise alikuwa vizuri katika mchezo wa leo. Hakufunga bao, lakini alikuwa anaonesha kuna maturity katika safu ya ushambuliaji. Maturity ulikuwa naiona, alikuwa apoteze sana mipira. Kwa nafasi moja alikosa kwenye first half. Ilikuwa nafasi nzuri, lakini hauwezi kumlaumu kwa sababu alichelewa hatua fulani. Yaani mpira ulivyotoka, kasi mpira ilikuwa kubwa kuliko kasi yake. Kwa kuna hatua alizichelewa, mpira ukapigwa kwa bahati mbaya. Mlinda lango alinusa hatari kwamba anakuja Lazarus Kambole katika ile eneo, akashindwa kupata ule mpira. Lakini nje ya hapo mashabiki wenyewe, wananchi wamejithibitishia juu ya Lazarus Kambole ni mchezaji wa aina gani. Ingawaje mimi yani sipendi sana kutumia Mapinduzi Cup identify mchezaji kwamba huyu ni bora sana huyu kwenye Mapinduzi Cup. Sio. Ni mashindano, hii ni tunaita tournament. Sio, ni tournament. Kuna tofauti wa uchezaji wa league na tournament. Approaches zinakuwa tofauti pia. Matumizi ya mwalimu sometimes inaweza kuwa tofauti pia. Alafu aina ya wachezaji ambao wanamzunguka na hiki ambacho amekionyesha, unaona kabisa kama atacheza na first 11 ya wananchi yenyewe ambao imekamilika, huenda akawa bora zaidi ya hiki ambacho tumekiona leo kwenye udogo wake huu. Lakini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa sana. Ukienda Zambia, ukienda kumuulizia Chipolopolo akacheza miaka mingi, amecheza Zesco ya Ndola Zambia, ameenda South Africa amecheza Makos kwa maana ya Kaiser Chief, sasa hivi amerudi amekuja huku Tanzania. So ni mchezaji mzuri, nafikiri wampe tu muda, anaweza kufanya kitu. Malizia la mwisho, huenda kwenye makundi tukawakosa wote majanti wa Kariakoo. Inawezekana. Ni mchezo wa Singida na Yanga utaamua. Singida wana kikosi kizuri, wamedhamiria na wanaonekana wana nia, wanataka mashindano. Aina kikosi cha Singida wana kikosi cha kwanza wako nacho hapa. Yaani asilimia 80 kama 90 ya kikosi cha kwanza wanacho. Yanga hawana iko kikosi. Pengine kwenye hatua makundi ya Yanga kama wataingia na kikosi hiki kwa tulivyoona anacheza, na Singida na kikosi cha kwanza, unatarajia kuona ushindani mkubwa utatokea. Na Singida wanaweza kufunga Yanga kama ambavyo Yanga anaweza kufunga Singida. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni 50 kwa 50 kwa performance ambazo wamezionyesha zote wote.